Hey, babe. Please. Yeah, karibu sana mom. Yeah. Sasa mom. How you ni? My son. Hi, mom. Hi. Oh, bondo ko. Oh, yes, you lazima nilikuwa. Nimeenda. Kuja uketi hapa. Kuja uketi hapa. Acha nichukue kitu. I'm going to talk to you. Hashimi. Mama tisibangi mzuri. Nasema wanaume. Muso ve wanaume. Si wa mama diyo tunafaa kuongelesha wanaume na kuwaopea zaidi wanakuwa wazuri. Na hii nyumbani najua ni ya maovi. Ni maovi imemfikisha hapa. Hebu kwanza tusikie kile anataka. Sijui anasema nini. Anasema shida ni nini? Anasema shibi na shida kunipigia kelele. Kushibaji. Chakula ina chakula. Unajua wanaume wanakula aina mingi. Anataka chakula gani? Kushiba nini? Kaka mimi ndio ninashangaa. Wewe unasemaga au shibi? Mimi. Mam karibu. Leta back. Ni nini shida ni nini? Mam, bill sasa hii ni mambo ya nyumba. Mbona unaleta hapa tafadhali? Hapana. Kwa nini ni nani sio wapo? Sema kama tukienda nyumbani amekasirika, aniongeleshi. Juu ya food. Ulikuwa unakula tao ama ulikuwa unapitia wapi? Okay. Nakuwa msio karibu okay. Na kweli. Shida iko kwake. Ajui kupika. Kupika chakula gani? Okay, sikatai. Mom, unajua saizi mimi nafanya kazi, si ndio? Yes, I know. So, anakujanga tu Anton tunaenda kama mnae pamoja. Okay, mimi nataka kusema. Acha kwanza ni acha kwanza. Ngoja kwanza. Nimalize kuambia mom. Mimi na nafanya kazi, anakuja anachukua tunaenda nyumbani. So nimechoka equally pia vile tu amechoka. Naelewa. So most of the time mimi sipiki. Msiana dia napika. Ndio napika. So anapika mimi chakula mbaya. Acha nikwambie my dear. Yeye anikasirikia. Acha nikwambie my dear. Kutoka leo, staki huyo msichana awe anapikia bwana yako chakula. Sio kwa ubaya, I love you. Sio kwa ubaya na kupenda, si ndio? But mambo ya msichana tu kupika hivi. Unapelekea mzee. Sio vizuri. Lakini mama mtapata wapi time? Sunday anajuanga. Sasa ngine namkanga very early in the morning nampikia. Sometimes nafika breakfast. Poa na anakula. Mama huyu msichana mrembo mkubwa hivi. Kitu anajua tu kupika ni mchele ya kimama. Mchele. Unakula gani? Mimi napendanga ugali. Hata nikikula ugali Monday to Friday niko sawa. Monday to Friday ugali. Yes, na wewe unakula gani? Nataka nijue vile tutasota uti maneno. Jue na kupenda, we ni mtoto yangu na we ni mtoto rice, yangu. Rice na mkimo. Rice na mkimo. Izo chakula ndatua. Wacha nikuambie, ugari we haukulangi, haupedi ugari. Na nikikuonyesha, nikufundisha kupika ugari. Utakuwa na mpikia ugari. Lakini mi namuambia hivi mamu. Afanye kazi kwa bidii. Anitafutie msichana wa kazi mzuri mwenye anajua kupika kila kitu. Kama hataki kupika. Huyo msichana mwenye ako kwa nyumba juu sahi kuna msichana kitchen. Hajui kupika ugali? Hajui kupika vizuri. Obvious, unajua maybe anapika amalize tu lakini. Hai kirana. Radha hakuna. Hapo sio makosa. Mimi nakasirika. Lakini huyu ndio nakasirikia. Kwa nini nikasirikia? Haufai msichana. Enda interview. Wa interview unajua kupika ugali, mboga, kunde na nini. Hapo hiyo sio sababu ya kukasilika. Ugali tutamfundisha tu pole. Huu msia ni mdogo sana. Pole nikae nanje. Hapana, nitakuwa nakupikia tu. Lakini msia ni mboga ya ribike juu ya ugali tu ondre. Hapana. Ugali ondre.
lakini mam. Sasa tufanye hivi. Hiyo mapo ya ugari nitakuwa napika. Nitakuja kwako. Kwa nakuja hadi hizo nini zote. Nimfundishe tu pole. Kwa nini kumfundisha tu pole pole kupika ugari? Si ni kweli? Kio jamaa pia nispendi kupika. Wewe ndio nimekwambia huyu kucha zake zimefika huko, zimefika Githurai. Sasa atajua kupika saa ngapi? Mimi namwambia afanye kazi na kucha. Afanye kazi. Nauliza. Anitafutie msichana anajua kupika. Wacha nikuulize. Ukimuoa alikuwa na hiyo makucha? Nilikuwa nazo. Alikuwa na hiyo makucha? Si kitu mliongelea? Alikuwa nazo. Na mimi sikuwa na plan nimweke kitchen. Unaona nilikuwa na plan nimweke wapi kwa bedroom eh? Ondre. Danda. Kwa bedroom ondre. Basi sasa si ni kuna ni atafute msichana kuna kichwa mzuri msichana atakuja apike chakula mzuri ama ni huyo msichana mimi nitakutafutia. Na sita kutafutia msichana. Nitakutafutia mama mzee kama mimi Si ni kweli tutamkubali. Sawa. Ma, kuna anything else? But kupika najua anajua kupika. Kupika najua anajua kupika. Hizi vitu zingine hapo sawa. Kila kitu hapo sawa. Ambe, unaongea nini? Eti? Mimi unajua sasa ni shida. Shida nini? Hiyo sio shida. Tumesota kitu yomu problem yote. Nitakutafutia mama, rafiki yangu, mama mzee kama mimi. Sawa. Huyo ndiye atakuwa tu anakuja, anapika siku ya ugali, atakuwa tu anakuja kupika. Na wewe ujue si eti maisha yote ni kukaa tu hivyo tu sijui kupika nini. Kuna wakati mbakucha unatoa hata mimi si naona saa hii sina. Nimetoa yangu. Sawa mama. Anafaa. Nitatafuta shule, nitatafuta pahali. Nitatafuta pahali niende nijifunze kupika. Kwani kuna method ya kupika ugali? Si ni maji kichemka tu unaweka uga? Yes, ugali tu like chakula. Mimi pia napenda chakula tamu. Sipendi chakula zimepikwa. Yani mashakura ya. Napenda sweet food, delicious. So, I guess pia the best part ni kwenda shule. Uko na shule unajua ama unaweza taka? Juu nimechoka. I'm tired. Babe, nitafanya but, umechoka na yeye au umechoka na mambo ya upishi yake? Okay, sawa, thank you. Kuchoka na yeye ndio baya. Juu mimi sijachoka na yeye. Tiari? Nampenda sana. Wewe unampenda. So hiyo ni kitu kidogo sana. Si unaona ananifanyia macho ya white? Mimi shule hivyo. Unataka aje? Ananifanyia macho ya white. Hivyo ni kusema? Hivi, kuinua macho. Mimi sipendi hivyo. Ni miaka yake, ni miaka yake. Anakuanga na kitu. Wacha nikuambie. Mambo ya shule tuta. Na anaenda miaka 30. Tutampeleka. Nini sasa unashauri? Nikiwa mzee sana. Shida yako inakuanga nini? Ni siku nitafikisha 30 tutakuwa. Si tunazeeka na wewe. Yeah, lakini shida yako ukiniambia mnafikisha 30 na fikisha kesho. Sasa nauliza wacha nimuulize. Umeniitia nini sasa? By the way, si jamaa. Yeye amekuita mimi sijui. Ni yeye mimi ndio mnaongea kwa sababu mko tu mnani miss kuniona. Mko tu mnani miss kuniona. Hiyo sio shida. Kuna shida nyingine. Bado mnatetana? Tunavumiliana. Mashida. Nini wawili nani hapendi mwingine? Niende na yeye. Ifaki naweza enda na yeye. Yeye ndiye akona shida. Yeye ndiye akona shida kupendi. Hapana, nipikie chakula kitamu. Wazee wengine huku nje wanapikiwa chakula kizuri. Sio tumeongelea. Hapo hakuna shida. Ikiwa ni shule, tutaongea na huyu vile utaanza shule, utaanza masomo. Nataka huyu kijana wangu umpikie awe na nguvu. Ujue kumpikia chakula za Kikuyu, yani za kienyeji, si ndio? Maboga hizi za green. Hizo zinaongezea mwanaume nguvu. Inaitangwa nini madasu? Inaongezea anga, sawa? Ndio at least. But mom, kwani niko na shida ya madrasa? Hapana, nasema wanaume wanakulaga ma hiyo ma greens. Na ndio na advice you are ready hapa. Awe anaweka ma greens. Unaona hii madoma ma aloes eh? Hizo unachemsha. Unajua kuchemsha? Ni maji tu unaweka kwa sufuria. Unajua hiyo kutengeneza na hiyo magwasi. Morning, wachana na hii mikate napataka kwenu na nini, wachana nayo. Hata brubad wachana nayo. Brubad ya sio mzuri kwa mwanaume. Niyo tu na chai, sawa? At least, huu kijana, sio mzee. Nataka mfanya haraka haraka. Hata mimi, wakati wangu, nilifanya hivi, haraka haraka.
niliwazaa wakiwa hivi hivi hivi. Eh? Na that's why unaona bado mimi sijazeeka na sitaki kuzeeka. Kwa hivyo ukikaa eti mkae about miaka 3 hivi miaka 4 ndio ulete mwingine nyumba ya askari utakuja kuzeeka zaidi yangu sawa. So hapo nataka tu advice. Unasikia wewe? So, akianza kukupikia hiyo ma greens, akianza kukupikia chakula ma greens hivi hivi ningie uwanjani. Haraka sana. Kumera kumera.